tunasikitika sana kwa mtoto arejinyo mtoto wa umri miaka 9 mtoto mdogo sana ajui kinachoendelea lakini huyu mtoto hakuna shida nyenye kule ili afike hiyo hali ya kujinyonga sasa tulikuwa tuna kesi hapa Diambu mtoto wa miaka 14 years alikuwa amejinyonga sasa hapa Diambu na watu na shule moja inaitwa Ngurubani tunataka kujua ni nini na kule ile nyingine nataka maombi Ngurubani town tunaandamana sisi sote tukutane amejinyongea kwa nyumba kule kwao kwa nyumba so wapi akawa amekanyaga kulikuwa na kiti hiyo kiti akapanda juu ya kiti alafu akawekelea kamtugi akiwekelea kamtugi tukaona hiyo kamtugi iko hapo chini ya kiti so kama tukaona amejinyonga na hatukua tukihakika ati ameaga mtu mmoja akaingia kwa nyumba akaona kama huyu ameaga hii ni mara ya pili kuona hiyo kitendo sababu kulikuwa na kitendo kingine akajana kutoka hapa Riverside na hiyo kachana kalikuwa stand 7 na unaona sasa kama una stand 3 so there is problem for children sana hapa Kidogondo kwa sababu hata hapa kunaitwa Ndiambo kulikuwa na mwingine aliaga wa stand 7 na haka katoto kalikuwa stand 3 wa miaka 9 sasa tunauliza Ngurubani primary ni nini iko hapo tunasema hapa tutapiga nduru na tuchukue hii makendo yote tuende huko toleo ya eri Kidogondo na Ndiambo tunauliza ni sinda gani iko hapo hata kukiwa na njaa tunauliza kwani mtoto anajua njaa kweli hata akiwa akukula nilisikia ati alikuwa ameambiwa aende hapo kwa mkoa walikuwa wameagana na mama wao aende wakula na mtoto kitu ambacho ningetaka kusema tunafaa kutilia manani sana kama wazazi kwa sababu mambo mengine kama haya wakati yanapotokea hii shida huwa imeanza mapema kwa wazazi unapata ya kwamba kuna watoto wanaoadhibiwa kiasi ya kwamba hawezi wakavumilia kugojea wazazi wao.